tumsifu. Mimi naitwa mchungaji Philip David wa kanisa la Calvary Temple Arusha. Tarehe 3 mwezi wa 8 katika ukumbi mkubwa pale AICC Arusha International Conference Center kutakuwa na Ijumaa kubwa ya usiku mzima wa sifa, ibada na kumshukuru Mungu pamoja na the worshipers kwa Mungu kuwajalia kuweza kuwa na miaka 10 ya huduma. Mimi ningependa kuwakaribisha watu wote, vijana wa mji wa Arusha, mji ambao tunaita the city of praise, vijana, wamama, wazee, watoto, kila mmoja kwa nafasi yake, kuweza kuhudhuria tukio hili kubwa la kumsifu na kumwabudu Bwana. Mimi nakuomba usikose. Kama unaweza kaongea na rafiki hata kama yuko nje ya Arusha, kumwalika na kuhudhuria tukio hili kubwa. Karibu sana, na ningewatia moyo wenzangu kutoka Calvary Temple tushiriki kwa pamoja tukio hili ambalo litakuwa ni la baraka la kumuinua Mungu wetu. Karibuni sana.